Yes, karibu katika daka na hii, call me do a gentleman, power voice presenter, new generation, don't forget my name, Hamichu Boy. Ya katika daka na hii ni kuhusiana na mshikaji msafiri kuweza kupata shavu kubwa zaidi katika FIFA, ambayo itakuweza kufanyika 2022. So msafiri ameweza kuchaguliwa kuwa katika nyimbo 122 katika zile nyimbo za kuimba au kusherehesha katika FIFA, trepidation yaweza kujulikana, ambayo itakuweza kufanyika mwaka 2022, na nyimbo hiyo itaweza kuzinduliwa rasmi tarehe 26 Septemba mwaka 2021. Ikumbukwe msafiri katika historia yake ameanza muziki mwaka 2007, na ikiwa anaimba nyimbo tu hizi za asili na sio bongo flavor. So mshikaji ameweza kupata shavu la kuweza kushiriki katika trepidation ya FIFA mwaka 2022. So shout out sana kwa msafiri, na ni kitu poa sana ambacho kimeweza kufanyika. So anaonyesha kwamba ngoma zetu za asili tukiweza kuzichanganya vizuri tunaweza kupata sound fresh, na kuweza tukaona kwamba muziki wetu unazidi kukua zaidi na kwenda worldwide. So mimi nikaona ni kuweza kukusanua na uweze kudaka na hii, call me do a gentleman, power voice presenter, new generation, don't forget my name, hello to bro. Everybody make sure na subscribe YouTube channel ya TATZ Creative. I'm signing out.